Right, karibu tena Bible Official 6 TV popote pale ulipo. Natumai unaendelea vyema kabisa. Naitwa Mr. Bible Official 6, recognize worldwide. Na hii hapa ndio channel yako pendwa ya burudani au sio bwana? Karibu. Sasa leo kidogo tunaruka pande za 255 Bongo Tanzania au sio bwana? Moja kati ya habari ambayo ina trendi sana kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kila mahali au sio bwana? Ni kuhusiana na kifo cha huyu jamaa Chaming Challenge usio bwana au jamani, moja ya TikToker mkubwa sana pande za Tanzania pale au sio bwana. Sasa habari yake imekuwa ina trending sana mpaka hata leo tunaongea sasa hivi bado still trending. Ene YouTube ukienda kuangalia sasa hivi habari ndio ina trend au sio bwana. Tukaona sio swala in case kwa sababu ya hiyo tukaona on behalf of Bible Official 6 acha tuisogeze tuisukume hii nayo hapa, maana yake this is Bible Official 6 recognize worldwide. Sasa bwana huyu jamaa amefariki juzi, zimepita like 5 days ago au sio bwana. Na moja ya kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana unaona bwana, ama labda kidogo kabla sijafika kwenye kuelezea au sio bwana ambao yametokea, labda nikupe historia fupi ya huyu jamaa bwana. Chaming Challenge ni TikToker, ni jamaa ambaye anafanya vizuri sana pale kwenye mtandao wa TikTok au sio bwana. Ingia tu TikTok ukitype Chaming Challenge utaona mambo yake. Na ya, amekuwa ni jamaa ambaye ameshika sana watu wote, yani ame take over kwa sababu ya maneno ambayo anayazungumza pale, maneno ya kufariji, maneno ya kutia moyo pale YouTube pale kwenye TikTok. So kama unajaribu tu kutafuta labda motivation speaker hivi nini, mtu kama huyo ambaye labda anaweza kutia moyo kuhusiana na changamoto unayopitia ama kuhusiana na swala ambalo unalifanya au sio bwana, Chaming Challenge ndo alikuwa number one kwa ajili ya hiyo story bwana au sio. So ni jamaa ambaye alikuwa na motivate watu sana na watu walikuja kumpenda sana kwa sababu ya story kama hizo au sio bwana. Sasa baada ya kifo chake kutokea, watu wengi sana wamelalamika, watu wengi sana wamecomplain. Manake wamecomplain vipi? Kwamba rafiki yake wa karibu sana, moja ya rafiki yake wa karibu sana ambaye alifanywa interview juzi hapa au sio bwana, alisema kwamba Chaming asubuhi alikuwa amemka vizuri, saa 2 akawa yuko vizuri, mpaka saa 4 asubuhi alikuwa bado yuko sawa tu kabisa au sio bwana. Kwa sababu hata video yake huyo according to bestie yake sasa wa karibu akisema kwamba hata video yake ya mwisho ambayo aliyoiposti aliposti saa 4 ya asubuhi au sio bwana, na saa 4 asubuhi alikuwa yuko vizuri kabisa, alikuwa yuko online sawa kabisa. Kufikia jioni kidogo jamaa amezima kabisa, na ndio kifo chake, yani ndio umauti ukampata hapo au sio bwana. Sasa mimi na wewe tunajiuliza, imekuwa je mtu alikuwa mzima, hakuwa mgonjwa, hakuwa hospitali, hakuwa nini, maona bwana akafariki tu hivyo, yani kama vile mimi sasa hivi tu hivi vile niko mzima nini shike jioni hivyo bwana, unaona bwana mambo yanakuwa gaiva au sio bwana. Na ikumbukwe before hajaposti video yake ya mwisho bana, hiyo ingine iliyofuata ndo ikaja akapostia ya mwisho hiyo juzi sasa hiyo saa 4. Kuna video moja sana alisema hapo wazi. Na hiyo ilikuwa imeenda kwa ninaweza sema ni haters wake. Sorry kwa kusema hivyo, lakini I think yani hiyo inaonekana kama ilienda kwa haters wake au sio bwana. Akasema bwana, wewe ambaye mimi humtaki, wewe ambaye hunipendi au sio bwana, wewe ambaye hunisupport, wewe ambaye hutaki mambo yangu nayoyafanya, niachie mimi na niache kama nilivyo au sio bwana. Kwa sababu mpaka mtu afikie hatua kama hiyo bwana, kuzungumza wazi tena kwenye public, kwenye mtandao wa TikTok kwamba kuna sababu behind au sio bwana. Hata wewe mwenyewe tu ukikaa hapo ukifikiria sababu iliyomfanya yeye apost video kama hiyo bwana, kwamba hao mahate wake ambao hawampendi, ambao hawamfuatilia, ambao hawafanyi nini, unaona bwana. So amekuwa ni jamaa ambaye yani historia yake, hicho kifo chake kimeandamwa na mambo mengi kibao bwana, mambo mengi ambayo hayaeleweki au sio bwana. Sasa siku 2 kidogo hivi wakati ameposti video nyingine, aliposti video nyingine bwana ikiwa inahusiana na maisha yake, unaona bwana, kwamba mahali alipo sasa hivi ama na story ambazo anaziundergo sasa hivi sio njema kabisa, ni sio safi kabisa kwenye maisha yake au sio bwana. So alikuwa anamuomba Mungu tu at least ndo aje, yani Mungu ashuke asitumane, God come through manze amsaidie hiyo design. One of the videos zake ambazo amezidid before akutana na mauti hiyo siku ya juzi bana au sio. Sasa huyu jamaa kama mimi na wewe tukiamua kudiscuss au sio bana, utatuambia chini ya comment hapo kwamba jamaa hakuwa mgonjwa, hajapelekwa hospitali, alikuwa tu active masaa yote na kila kitu au sio bwana. Lakini ya walimwengu ni mengi, hatuwezi jua nini ili happen mpaka jamaa ikafikia mahali amefikia na mwisho siku akafikwa na umauti. Sasa video ambayo tena imekuja kuzua tafran sana, nimekuja kushutusha wengi. Ukijaribu kufuatilia mtandao wa TikTok wa huyu jamaa, mostly alikuwa anampenda sana mama yake mzazi
naona bana mama yake mzazi, yani alikuwa anampenda mama yake mzazi, sababu hata clip nyingi sana ambazo zimevutia watu sana pale kwenye mtandao wake ni kuhusiana na za mama yake mzazi, kwamba ilikuwa inaonyesha ni jamaa ambaye anapenda madhi, anampenda madhake sana kuliko kitu kingine. Yani neri umfanyie mitikasi yote ile, ila ndugu zake muachie kabisa, au sio bwana? Sasa mama yake mwenyewe kwanza, yani hizo video vile zimeenda viral, mama yake vile alikuwa analia, mama alikuwa analia kuchungu, yani you feel mzazi, na imani kama mtu ni mzazi utafeel, you feel yani manze umepoteza kijana wako na ni hivyo tu, and yani nothing happen. Naona bwana amemwachia watoto, kuna wadogo zake, jamaa pale mwana wadogo zake kama wawili watatu hivi, so na ni jamaa ambaye yani kwa historia yao si eti ni wase wanado, hawana do. Naona bwana ni mse tu alikuwa anapambania life yake na ya familia yake, mwisho siku atoboe. Naona bwana sasa amekufa, ndio hivyo. Sasa amekufa na dream zake juu ni mse amezaliwa 1999, so ni kijana mdogo tu rika yetu. Naona bwana, so alikuwa anajitahidi kupambana kwenye TikTok huko nini, mwisho siku apate at least kitu kidogo cha kusaidia familia, au sio bwana? Sasa jamaa amekufa hivyo, kwa hivyo yani ni habari ambayo imezua tafrani sana, ni habari ambayo inazunguka sana especially maeneo ya 255 Bongo Tanzania, au sio bwana? Wewe mwenyewe kama umesikiza hivyo, ama kama umejaribu kuiona mahali fulani hivi labda, ama labda umesikia story kuhusiana na Charming Chaz, au sio bwana? Unaweza tuambia kwenye comment hapo wewe una maoni gani bana, hata kumwishi rest in peace tu, hata pia vile na maombi inatosha, maombi tu peke yake itakuwa inatosha, au sio bwana? Last, so tunangojea more update kwa sababu imesemekana kwamba labda mama yake, yani kulingana na wale wasanii ambao walikuwa wameenda mazishi yake na kila kitu, kuna mmoja yule jamaa yake huyo ambaye alikuwa anafanya naye sana, usijamjua jina tu kidogo ndio limenitoka, kwamba walikuwa na suggest at least wale wasanii ile comeback ambayo ilikuja kumsupport kwenye mazishi nini na kila kitu bwana, at least wangeform hata ka group, ama hata kama siku form ka group, at least wangechangisha tu mchango harambee fulani hivi, au sio bwana? Mwisho siku madhe apelekewe pale asaidie, maana yule jamaa ndio alikuwa kama kichwa cha familia. Unaona bana, wewe una maoni gani, au sio bana? Tuambie chini ya comment hapo, au sio bana? Cha msingi subscribe, maana hiyo siku subscribe more update, still bado tunaendelea kufuatilia hii habari, tujue kiundani zaidi, au sio bana? So usipo subscribe uwezi ukapata update kama hizo, au sio bana? This is Bibo Official 6, leo tulikuwa tuna hayo, au sio bana? I'm out.